Mamia ya wanafunzi wamekwama katika vituo tofauti vya magari ya usafiri wa umma katika maeneo tofauti humu nchini baada ya Wizara ya Elimu kuahirisha ghafla ufunguzi wa shule usiku wa manane. Taarifa hiyo ya wizara iliahirisha ufunguzi wa shule kwa wiki moja kufuatia mafuriko yanayoshuhudiwa sehemu kadhaa humu nchini. Uamuzi huo ukiwaghadhabisha wazazi wengi waliolalamika kwa nini ujumbe huo haungetolewa mapema kabla ya wanafunzi kuanza safari. Ndio taswira halisi ya mambo katika vituo vya magari ya usafiri wa umma jijini Nairobi. Wanafunzi na wazazi wao walifika mapema, tayari kwa safari ya kuelekea shuleni kwa muhula wa pili. Ila waligundua kuwa serikali ilikuwa imeahirisha ufunguzi wa shule kwa wiki moja kwa sababu ya mafuriko yanayoshuhudiwa katika maeneo mengi nchini. Taarifa hii ya waziri wa elimu ilitolewa usiku wa manane, mwendo wa saa saba usiku. Uamuzi uliwaghadhabisha wazazi ambao walikuwa tayari wamejiandaa kuwapeleka watoto wao shuleni. Hata kama ni kupostpone hii mambo ya shule, wangeliweza kuifanya mapema. Kwa sababu nimeamka asubuhi napata postponement imefanywa kitu saa saba usiku. Na hivyo wengi, watoto wengi walianza safari jana. Hiyo message imepatikana hapa kwa madrivers na wengi wao. Messages hiyo imeingia saa saba za usiku. Sasa juu ni minister ama nani? Lakini wanafunzi wamerudishwa wote. Taswira kama hiyo ikishuhudiwa katika kaunti ya Nyeri, wazazi wakiwa na lalama kama hizo. Wengi wao wakiuliza kwa nini tangazo hilo halikutolewa mapema. Mvua haijaanza jana, haijaanza juzi. Kwa hivyo it doesn't make sense, maana ya wao kuleta circular saa saba ya usiku. Hata nani alikuwa online, hata headmaster mgani alikuwa online kujua kwamba shule hazifunguliwi kesho. Ilikuta watoto asubuhi kwa Moringato, na nikaona watoto wao walikuwa na shida kwa sababu kulikuwa kunanyesha. Hao watoto hawakuwa na gari ya kurudi, kwa hivyo hao watoto walikula shida kwa sababu hao watoto hawakuwa na manufaa ya kurudi na nyumbani. Na saa nyingine huyo mtoto alikuwa amepatiwa fare ya kwenda tu kwa shule. Wangetuambia mapema, kwa sababu hata kama kulikuwa na mafuriko, sisi wenyewe hatungejiabia tukae nyumbani. Kwa hivyo tulikuwa tunangojea wao waseme, watuambie siku ya kurudi nyumbani. Na kwa vile maybe walisema tukiwa tumelala, sisi tulikuwa tumejiandaa kuamka mapema na kupeleka watoto shule. Na huko Bomet, wahudumu wa magari ya usafiri wa umma pia walikuwa na malalamishi yao. Tuliamkia tukijua tunaenda kazi leo, kazi itakuwa stage kubwa, na leo hatuna watoto hapa kwa stage. Wale watoto walienda jana, wasirudishwe nyumbani juu transport naye ni expensive. Serikali muwe organize. Hii maneno mtangaze mapema ndio wasasi wajue. Sio hili, wengine tulisikia njiani walifunga na maji. Na hiyo mambo mungetangaza mapema. Katika shule ya upili ya Tenwek iliyoko huko Bomet, hakuna shughuli yoyote iliyoendelea. Shule ikiwa imefungwa baada ya kuahirishwa kwa ufunguzi wa shule za msingi na upili nchini. Na huko Kisumu, baadhi ya wazazi walielezea ghadhabu yao kuhusu uamuzi huo wa Wizara ya Elimu. Hii Kenya serikali wanasema ama wanafanya sio mzuri. Kama wamejua, hakuna Kenya serikali anaweza sema ikifika saa sita wa usiku, kama sisi wenye tunaomba tunalala, wenye wako kwa bandi wako kwa wakuhai wanaweza ona. Ndio sasa huko ndio wanatangaza ati shule watu wataenda shule. Mimi nimekasirika kabisa. Kwa nini angepeana ili ujumbe kwa principals wa shule, alafu wapeane ujumbe kwa wazazi, ili kila mzazi kufika jana daytime. Ingekuwa saa hizi kila mzazi amejua hakuna haja mtoto asafiri ili akuje kwa shule. Nakuta watoto wamekuwa hapa na hawana mawasiliano yoyote. Inabidi sisi kama wenyeji, kama wana matatu, tunatoa simu yetu, tunatupigia hao wasasi wao, tunawaambia chenye kinaendelea, kama mtoto anaweza rudi ama aendelee aende kwa shule. Siku chache zilizopita serikali ilikuwa imehakikisha wazazi na wadau kwamba shule zingefunguliwa kama ilivyoratibiwa hii leo licha mafuriko yanayoshuhudiwa kwa sasa. Jamila Mohamed, Runinga ya Citizen.